Leo tunamletea kwenu hadithi ya Grasha Machel, mwanamke shujaa na kiongozi wa kipekee ambaye ameacha alama kubwa katika historia ya Afrika. Kutoka kuwa mke wa marais wawili hadi kuwa mtetezi wa haki za watoto na wanawake, Grasha Machel ni mfano wa kiongozi ambaye alijitolea maisha yake kuboresha maisha ya watu wengine. Grasha Machel alizaliwa tarehe 17 Oktoba mwaka wa 1945 katika kijiji cha Incardine, Msumbiji, yani Mozambique. Alikulia katika familia ya wakulima na alipata elimu yake ya msingi na sekondari chini ya mazingira magumu ya kuchangamsha. Licha ya changamoto hizi, Grasha alikuwa na ari kubwa ya elimu na baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Lisbon, yani Ureno, ambako alisomea historia na lugha. Machel alirudi Msumbiji mwaka wa 1973 na kujiunga na harakati za ukombozi dhidi ya ukoloni wa Kireno chini ya Frelimo. Baada ya uhuru wa Msumbiji mwaka wa 1975, Grasha aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na utamaduni akiwa mwanamke pekee katika baraza la mawaziri. Katika nafasi hii, aliongoza juhudi za kuimarisha mfumo wa elimu nchini humo na alihamasisha elimu kwa watoto wa kike, akiamini kuwa elimu ni ufunguo wa maendeleo. Mwaka huo huo, Grasha aliolewa na Samora Machel, rais wa kwanza wa Msumbiji. Wakiwa wanandoa, walifanya kazi pamoja kuboresha maisha ya wananchi wa Msumbiji na walihimiza umoja na mshikamano wa kitaifa. Hata hivyo, maisha yao ya ndoa yalikatishwa ghafla mwaka wa 1986 wakati Samora Machel alipofariki katika ajali ya ndege. Huu ulikuwa wakati mgumu sana kwa Grasha, lakini alisimama kidete imara na kuendelea na juhudi zake za kujenga taifa la Msumbiji. Mwaka 1998, Grasha Machel aliolewa na Nelson Mandela, aliyekuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. Kwa mara nyingine, alijikuta katika nafasi ya kuwa mke wa rais na kuandikisha historia kuwa mwanamke aliyeolewa na marais wawili huku Afrika. Lakini pia alitambuliwa kama kiongozi mwenye nguvu za kibinafsi. Wakati wa ndoa yao, Mandela na Grasha walifanya kazi pamoja katika miradi ya kijamii, wakihimiza haki za kibinadamu na usawa wa jinsia. Ndoa yao ilikuwa ya upendo na mshikamano na ilileta matumaini kwa watu wengi barani Afrika na duniani kote. Grasha Machel amejitolea maisha yake katika kupigania haki za watoto na wanawake. Amefanya kazi na mashirika mbalimbali ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa, ambako aliongoza ripoti ya kwanza kuhusu athari za vita kwa watoto. Kazi yake iliwafanya viongozi wa dunia kutambua umuhimu wa kuwalinda watoto
wakati wa migogoro ya kijeshi. Aidha, Grasha amekuwa mstari wa mbele katika kampeni za kupambana na umaskini na kuhakikisha upatikanaji wa elimu kwa watoto wote barani Afrika. Ameanzisha taasisi kadhaa, ikiwa ni pamoja na taasisi ya Grasha Marshall Trust, ambayo inalenga kuimarisha uongozi wa wanawake na kuwawezesha kiuchumi mfukoni. Urithi wa Grasha Marshall ni wa kudumu. Amekuwa ni kielelezo cha uongozi bora na amejenga msingi imara kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kupitia juhudi zake za kupigania haki za watoto, wanawake na watu walioko pembezoni, amebadilisha maisha ya mamilioni ya watu barani Afrika na duniani kote. Grasha ni ishara ya matumaini na nguvu ya mabadiliko, na hadithi yake itaendelea kuhamasisha vizazi vijavyo.